Madam, ebu niletee maji kidogo nikunywe. Hiki kitabu kinanitia amani sana. Hiki kitabu hiki. Kuna maneno mengi sana. Kuna mambo mengi. Kwa nini unazungumza peke yako mume wangu? Ajili huwa haupo. Nishide kwa hebu nipee maji kwanza nikwe. Asante. Shida kwa gani mume wangu? Sasa usiondoke. Usiondoke hata. Hebu baki hapo hapo. Kuna tatizo lingine. Tatizo gani? Sasa mke wangu. Na mume wangu. Nakumbuka siku ile nimekwambia kuwa nina mtoto mwenye nimezaa kando. Yule mtoto yuko hapo. Saa hii anataka kuoa. Hamna tatizo mume wangu, na mimi ningependa zaidi nimuone. Na unahitaji huyo mtoto? Hamna tatizo, kama ni mtoto wako ni mtoto wangu na mimi mume wangu. Wale watakuja. Inaomba inahitaji kwanza chakula. Watoke hapa wanafurahi. Mume wangu mimi nimekusikia. Kama chakula mna tatizo, sasa chakula itatoka wapi? Mbona ndani hakuna kitu mume wangu? Mimi natoa wapi chakula? Lazima kwanza wakule. Kukula sio shida mume wangu. Sasa mimi ndani hamna chakula, natoa chakula wapi mume wangu? Nimekuambia sawa. Tayarisha chakula kwa wale watu. Umesikia? Nimesikia mume wangu. Aha. Mambo ya nini na nini? Oh, pesa hakuna ni. Umesikia? Nimesikia mume wangu. Aha. Haya, toka. Ondoka uende. Haya, naondoka. Hata kitabu hiki sikusome hata. Mtoto wangu. Babamu. Habari yako? Shikamo mzee, salama. Eh. Shikamo heshima yako babamu. Habari zako? Salama mzee. Siku nyingi sana. Sana. Nimefurahi sana zaidi kuona kuwa bado unashikilia dini. Ili bini niifanye hivyo, ndio malezi mlionipa. Nimefurahi sana. Umemwona huyu? Baba shikamo. Marahaba. Huyu, ndio rafiki yangu kabisa kabisa. Ndiyo. Habari kijana. Salamu alaykum. Baba yako amesema ya kwamba wewe ndiye mtoto wake. Ndiye mimi kijana wake wa kwanza. Huyu ni mtu ambaye ni karibu mwanangu. Hebu toka, ondoka. Naomba wanaume. Ah. Kwa hiyo karibu sana. Usiofu hata kitu. I know. Hebu usiogope. As I told you, usiogope. Uyu sinjo ni jamangu. Sawa? Ebu karibu nyumbani. Asante karibu nyumbani. Baba mna. Uyu ni rafiki. Ebu karibu. Nalifika na safari. Asante sana. Mzee tonye kitabu ya kuwasi. Ebu hii kitabu hii. Aha. Ukikisoma. Aha. Kitabu unachunga kweli nilikiona kitambo. Nimefurahi sana kukuona kabisa. Umerudi nyumbani kabisa. Ah, na mimi pia nafurahi kukukuta kwanza una hali nzuri. Ah, alafu kunifikisha hapo sasa nyewe nifurahi zaidi. Ah, mzee, nimemwona mke wako kweli. Ah, mambo yako mzee. Najua kuwa uko mtoto wangu. Ndio mzee. Aha. Sasa unajua mambo ya hapa. Sinjio mamako. Wile, sunjo menoa nimemtimua. Ah, lakini baba naishi naye kwa ubabe, nimesikia huko na umemkaripia yani paka mwenyewe nikapata mshtuko. Ndio. Lazima upate mshtuko. Sasa nimemkaripia jila nini? Yule mke wangu wangapi? Wanne. Najua hata hujui. Ila yule ni mke wangu wa
wanne. Wanne. Toka mamangu afariki. Eee. Ila wewe kitu na kuomba. Ebu achana na hayo mambo. Usipatani na hayo mambo. Mzee, sitaki tena kudiscuss about mambo yako wewe na mama. So, ile ni ya kwenu. Hata sasa niongelea kwangu. Unajua nilikupigia simu nikakwambia kuwa nataka kuoa. Ndio maana nikasema niji kwako baba yangu nipokee baraka zako na mashauri yako kwa sababu siwezi nikafanyikiwa chochote kile pasipokuwa wewe mzee wangu. Ndio maana nikaamua nije kwako ili niweke ile jambo mikononi mwako. Yeah. Kwa hiyo nikasema sasa ni nije nikwambie kuwa inatakiwa sasa wewe baba wewe ndio nani na wazazi wenzako ili mkamilishe mambo na mimi nipate jiko. Okay. Yeah. Sasa baada ya hapo umeongea mengi bado bado mimi nina njaa. Hebu tuje chakula kwanza tukule. Eh? Mimi nina njaa. Ah mzee. Eh? Hebu alete chakula tu hapo tukule. Tutumie tu. Karibu mama. Mama shikamo. Marhaba mama. Hujambo? Si jambo. Haya karibu kwa chakula. Asante mama. Kebo hii nyama ni maragu. Mzonona ni nini? Mimi sijui ya. Ni samaki. Bana bana moto mwenye hapo. Kama jirani anadibisha mke wake ajili ya kuwa na mwendo nini mendo sasa hawezi kulazimisha hata wala mwe baba nimesema ona ngoja kwanza kale mama na shida.